So guys, tuko na pasta. Tunaenda ina children home. Tuliwaambia gari ndio hii. Leo tuko na mnyama. Ndio hiyo mnyama. Leo tuko na gari kubwa guys. So, tunaenda huko na Bishop. Guys, by the way, tuko na muziki hapa. Hello my good people. Sijui kama mnanipata vizuri. Jackson, nifungua basi. Okay. Yeah, so guys, si tuliwa promise tutaenda slums. So tunaenda huko. Kila kitu itakuwa live. Leo tuko na mnyama, eh? Leo tuko na mnyama, Simba. Simba! Eh? Unaona? Hiyo ndio mnyama yenye tuko nayo leo. Yeah. Huyo ni mnyama mwenyewe pia. Nimewapata guys. Si mnakumbuka nimewaambia na wagoja mahali. So tuko sijui hii ni slum gani, but watatuambia tu. So let's go there. Tutawaambia. Babe, alafu ufunge simu usianguke. Kwani unafanya nini? Mambo zangu. Kwani ni mbali? Ama tumefika? Ama ni nini? Yeah, so guys, nitawaonyesha tu pasta. Nitawaonyesha pasta. Sijui tumefika ama ni nini. Eto avika. Eh. Ni mbele. Yes, mambo. Hi Kiwi. Popoa. Mrembo nataka kuingia huko. Ah, ingia tu. So guys, huku ni kwa slums eh. Pamekoma kidogo. Guys, dere wetu ni lady. Ladies first. Ati wanasema nini Jackson? Eh? Ati wanasema nini? Wako na ubaya sana. Bia tunashindwa kwa nini watutolei vitu kwa mlango. Pole pole. Yes. Yeah, the reason why guys tumeamua kutembea hivi ni kwa sababu kuna watoto wengi sana kwa Islams wenye wanahitaji lishe bora. Wanahitaji maisha mazuri lakini hali ni ngumu, unaona? Yes. Hali ni ngumu na ndio kwa maana tumekuja kuona vile hali ilivyo. Yes. Kama vile mnaviona guys, this is slums. Yes. Yeah. Na ni barabara ambayo iko na lami hata ingawaje iko na bumps kubwa kubwa sana. Exactly. Sijui kama unanipata Ivano. Kuna kitu naweza sema? Naweza sema aje? Ndio. Guys, as you can see tuko kwa slums. Tumekuja kupea watoto some stuffs. Yes. Including pads. Okay. Pampers, okay. Chakula, yeah. Manguo tutawaonyesha tu ziko hapa kwa gari. Okay. So tutawaonyesha kama kuna well-wishers wenye wako hapo wako na manguo. Okay. Wako na tumefika ama? Yes. Wako na kila kitu, mnaweza pigia Jackson 254 TV ama mnipigie ama mpigie Bishop Israel Yohana ndio ule. Sijui kama mnamuona, ameenda ku confirm. Yeah. Na hii ndio mnyama, waonyeshe mnyama. So, kama vile mnaviona guys, tuko kwa slum kabisa. Tumefika. Hey, look. Lakini kuna ile ingine pale chini. Sasa kwa watoto. Oh. So, hapa ni kwa church. Sasa utatuelezea hapa tunaenda kufanya. Mahubiri kidogo. Before tuende. Okay. Sasa ndio tumeingia kwa street zenyewe. Jackson. Yes. Kwani Bishop amepotea? Ama oh, ameingia ndani. Naseni. Kwa. Chelo fule nya. Ada.
tuko Mareba Mukuru ndio sehemu za industry huko kwa nini kwenye slums ndio na hawa ni baadhi ya wale zile familia za hapa kwa slums ndio na hapa ndio kanisa ambalo nimefungua hapa kwenye slums ndio na hapa huwa tuna kuja kuhubiri hapa tuko sio kuhubiri peke yake ndio maana hata unapohubiria mtu ambaye yuko na njaa sidhani kama atasikia injili ni kweli ni sharti ashibe yes. Ndio asikie kile ambacho unachomhubiria yes so ndio maana tunapohubiri huwa tunajaribu sana ndio tukuje na kitu ambacho mtu anaweza kwenye tumbo lake ni kweli unajua mtu akiweka kitu kwenye tumbo hata ukihubiri neno litaingia ni kweli lakini kama uko na njaa ukihubiri neno litaenda wapi kabisa halitaenda mahali popote ni kweli kwa hivyo hawa tu ni baadhi ya familia za hapa ambapo sasa tunasaidia vile Mungu atatuwezesha ndio tunataka kuwasaidia zaidi na zaidi ndio kama mtaweza kuungana pamoja na sisi popote mnapotazama mnaungana na sisi make sure katika hizo familia ambazo ziko hapa at least mtu akilisha hata kama familia moja itakuwa mzuri kwa sababu wanapoenda kwenye nyumba na mfuko moja ya unga ni vizuri kuliko kulala hivyo ni kweli na hatuwezi kuwalisha kila siku lakini at least tu kwa siku moja yes unaweza kuja upatie mtu mfuko moja ya unga ama kombili ama sukari kilo moja na pia kuna wale ambao wako na viatu unajua kwamba unyia kama unatazama kuna wengine wako na viatu nyingi sana kwa nyumba na zile viatu wamtumii ndio kwa hivyo zile viatu ninazihitaji kwamba matutumia zile viatu naweza kusaidia hizi familia ambazo ziko hapa na nguo za watoto na pia hata vitabu za shule watoto hawa kuna wengi wanapofungua shule hawana vitabu ni kweli unakuta kupata vitabu pia ni shida yeah so na mambo mengi hata uniform za shule kwa hivyo tunahitaji kwamba mweze kusimama na sisi tuweze kuhubiri hapa kwa slums ni kweli na tunapohubiri hapa hatuhubiri tu kwamba watu wa okoke waende mbinguni pia tunawahubiria kwa upendo ni kweli so ule upendo unapowaguza wengi nafikiri wanajua utamu wa Yesu ni kweli utamu wa Yesu kwenda tu pale kanisani waambie utoe nini utoe 3:10 sijui upande mbegu sijui utoe sacrifice nini hata sisi tunaweza kujisacrifice kama watumishi wa Mungu pia tunaweza kujisacrifice na tuone kwa familia hizi kwamba zinaishi maisha ambayo ni mazuri maana wewe una mtoto wako mahali pale na kama mtoto wako labda anakula vitu vizuri anakula chakula kizuri mahali pale na kuna wengine hapa atakupata chakula ni shida kupata chakula pia ni shida so mtu anapopata chakula pia ni kitu cha muhimu mtu anapopata kitu cha kukula ni kitu cha muhimu na ni kitu pia cha baraka yes Pastor, na maybe kama kuna watu wenye si unajua kuna marafiki zako wako wanakuwachingi wako nje ya Kenya maybe kama wangetaka kupata namba yako maybe wakuwa wanakurushia kitu kidogo na wafanyia 1-2-3 sijui kama unaweza taka kupeana ama watakupata aje Sasa nambari yangu ya 0722744672 0722744672 unaweza kuwa mahali pale labda wewe uko na nguo na uko na viatu ambazo zile viatu watu pengine hautumii unaweza kututumia hata kama ni kwa ndege ziweze kufika katika nchi ya Kenya pia unaweza kusema kwamba kila wiki unaweza kutupatia bando moja ya unga nafikiri tuweze kufeed hizi familia za hapa najua kwamba hatuwezi feed zote lakini at least kama mtu mmoja ama wawili wakiwa kwamba wanapata kitu cha kula katika tumbo yao ni jambo nzuri maana unajisema kwamba sisi tunasaidia penye tunaweza pengine Mungu anafanya nini anasaidia na ukiwa mahali pale unasema kwamba kwa wiki pasta naweza kuwa natumia bando moja ya unga utashukuru na hata kama ni mchele hata kama ni sukari kwa wiki nitatumia hata kama ni sukari kilo moja nitashukuru na kama wewe unasema labda mimi nitakuwa nanunulia hao watoto uniform katika watoto hao wanaweza kununulia watoto wawili uniform ama watatu ama wanne wanaposoma wanafurahia ama viatu ama bag ya shule unajua kuomba kupata hata pia bag kwa familia zingine si kitu rahisi tu kupata bag ya shule unakuta kale kabagi anatumia hata mwenyewe ukiangalia una nini na jambo la kwanza unapomsaidia mhitaji najua kwamba tunamkopesha Mungu
So hawa ndio baadhi ya hapa, na kitu kitoka hapa pia tutaenda kwa pale kwa nini, kwa children's home. Yes. Na niweze pia kuwaonyesha zile familia ambazo ziko pale kwa children's home. Okay. Na pia tuweze kuwasaidia. So hapa tu nilikuwa nimekuja na kitu kidogo ambayo tunaweza kuwapatia tu. At least mtu aende kwa nyumba na mfuko mmoja ya unga. Okay. Na kama kwa mahali pale pia ungetaka kuwa mmoja partner katika foundation hii ya kusaidia katika ya kuinua maisha ya watu katika slums, pia unaweza kunipigia simu tujue jinsi tutakavyosaidia kubadilisha familia za hapa slums. Okay, pastor, tukimalizie bu, rudia hiyo namba tena. Mhm. Imalizie namba 0722 744 672. Okay, shalom, shalom. Shalom, shalom.